Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Africans Athmani Kihamia ameweza kujiuzuru rasmi wadhifa wake huo katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Hii ni baada ya Haji Sande Manara kutambulishwa kunako klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans akitokea Simba Sports Club ambako waliweza kuvurugana. Hilo nisha kuwa Kihamia hakukubaliana na uamuzi huo wa Dar es Salaam Africans kumshusha Haji Sande Manara katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Hii inaonyesha kuwa baadaye watu wataendelea kugawanyika kutokana na kile ambacho atakuwa kikifanya Haji Sande Manara katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Athmani Kihamia anaandika nasema, wajumbe wenzangu habari za jioni. Nichukue nafasi hii kuwajulisha rasmi kuwa nimejiuzuru nafasi yangu ya ujumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club kuanzia leo tarehe 24 Agosti 2021 usiku huu. Asanteni. Hicho ndicho alichokiandika Athmani Kihamia. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.